So kuna couple unajua mwenye couple anafanyaga IG live ama sijui YouTube together nini nini. So this woman waka decide wa record video and she said kuna time walikuwa wameenda on a cruise and then you know she's breastfeeding, she has 3 kids. Wakafika huko and sometimes ujue kama mama sa ile maziwa imekuwa mingi kwa chakula ya toto utaanza kukuuma. So you either pump ama mtoto anyonye. So wakapump mtoto akanyonya bado she was in pain. Bado jaisha ya maziwa. Mwanaume akaangalia situation akaona ya msupa wangu anateseka. Mama ya watoto wangu anateseka. Akadecide afanye nini? Amsaidie kupump no. Amsaidie kufinya maziwa no. Akadecide kunyonya. So akanyonya ile maziwa na akakunywa. Akameza. And what you so, was saying? Me God. Story meishi hapo, like, okay, mi ya understand na memsaidia. Jamaa ikakuwa routine. Akiamka na nyonya. Akiamka na nyonya. So, the lady said, ime create bond yao. The bond ya your relationship imekuwa stronger. The guy akasema, my skin even looks nice right now. And sijakuwa nikigonjeka gonjeka, kiholela holela. Kwa sababu, si mi na nyonya jamani, na ikiti kona dawa inansaidia mwilini. Hey. A good example of wamnyonyes. Wow. Come on, like, I'm curious. I want to know how breast milk tastes. Because.